Thank you so much, and may the Lord bless you. Let us now hear the word of God briefly as the Spirit speaks to our hearts. Neyasunjira omukhaya we sana oyakholeranga rishyakhuho omwami wanje waba n'omunabi owule Samaria yakhamuhonya obuchere bwe. Mwami Nyasaye sefu omwana ndero omulafu khukhulana khuchingula khulwokhwelesya obuyangu inyanga eno yesabato nendo khwakasya hano mwekalu iyo bokhwekesye okhulana nende likhuwa lilyo wakhara likhuwa lino imberi wefwe Elia Naamani shingolo yahonebwa mbuchere bwe shinga bali 10 abahonebwa obuchere bwabwe khandi shingolwa Timotheo yatsubwa okuba omukhalabani omwisikwa ulali nende okukanakanibwa tawe kano kosi kakhabetsanga likhuwa lilyo nebulano nochama lirimbulule mmarwika efwe mana okhwekesye mana wikula marwika efwe okhulira mno wikale amarwika efwe okhutimba khasya butswa esyakhekala likhuwa lilyo okhunyola obuyangu mumyoyo kyefwe omwami nochama sungana nemyoyo kyefwe makhulwa Yesu Kristo omwami wefwe amina. Tunazidi kushukuru Mungu sana wapendwa kwa nafasi ambayo Mungu ametujalia kuweza kujiunga katika ibada hii ya Jumapili na ibada kuu ambayo tumekuwa tukifanya ufunguzi wa kanisa hili ambao limejengwa kwa njia nzuri na limewekwa nafasi nzuri zaidi hata tunapoketi hapa tunaona ukuu wake Mwenyezi Mungu. Tunashukuru hata wasikilizaji ambao mko hapo mtandaoni kwa kuweza kujiunga katika ibada yetu na tunawashukuru kila mara kwa sababu mnachukua nafasi kujiunga katika ibada zetu na Mungu awabariki sana. Ninaitwa Askofu Rose Okeno. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ndio askofu wa uaskofu huu wa Butere. Jambo ambalo ni nzuri lakini linalonifurahisha na muhimu na la maana sana kwangu ni kwamba Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kristo huyu aliniokoa nikiwa msichana mdogo kama hawa ambao wengine ambao wamekuja kuwekewa mkono leo nikiwa kwenye shule ya upili. Hata hivyo nilikuwa nafanya huduma wa Mungu. Kanisa lilikuwa limenipa uwezo kama kijana kuongoza wengine, wakati mwingine kama kuongoza watoto wa Sunday school. Hata kule shuleni nilikuwa nimepewa nafasi ya kuongoza wengine katika mambo ya imani. Nilikuwa prefect wa CU, nikawa hata head girl wa hiyo shule, lakini nilikuwa hayo yote nilikuwa napewa kwa sababu nilikuwa najidanganyisha sana. Nilikuwa na jielekeza kwa njia kwamba mtu ataniona kwamba mimi ni mzuri, lakini sikukuwa mzuri. Maana nilikuwa na kiburi kingi, nilikuwa na hasira nyingi, unafiki mwingi. Lakini siku hiyo hata mhubiri alipohubiri wakauliza kwamba kama kuna yeyote ambaye hajaokoka, mimi nikawa sauti nyingine ikiniambia wewe kaa usiende kwa sababu wewe utajiaibisha, wanajua kwamba umeokoka. Na sijaokoka. Na nyingine ikaniambia enda tu tubu. Lakini ile ya kunirudisha chini ilifaulu. Sikuenda. Usiku huo Mungu alikuwa na sababu nami alinifuata hadi usiku akaniamsha. Nilijikuta nikiwa katika hali nyingine, sikujielewa. Lakini baadaye nilipoamka kwa sababu nilitolewa kwa wengine, nikaenda kuwekwa mahali peke yangu asubuhi, ndio nikapelekwa kwa mwalimu wetu wa CU na akanielekeza kwa imani katika Kristo. Hata leo Kristo yungali Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa maneno ambayo tumesomewa katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 1 hadi 15, na tukasomewa pia barua ya Paulo kwa Timotheo ya pili sura ya 2 kifungu cha 8 hadi 15, na pia tukasomewa Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Luka mtakatifu 17 mstari wa 11 hadi 19. Maneno hayo yote yanazungumziwa juu ya uponyaji na imani. Uponyaji na imani. Lakini nataka tuzingatie sana maneno ambayo yameandikwa katika Wafalme wa Pili tulivyosomewa. Na kabla ya hayo, kanisa hili tunajua tumeliita leo hii tumelibatiza jina kuu ambalo ni jina la Ana. Sio Hana.
ni St. Anne's Hii ni St. Anne's. Sasa usichanganyikiwe ukafikiria ni Hannah. Hii ni St. Anne's. Anne na Hannah wako tofauti. Nilipokuwa nafanya uchunguzi juu ya huyu Anna, nikapata kwamba yeye ndiye alikuwa mama yake Mary, mama ya Yesu. Kwa hivyo yeye ndiye nyanya yake Yesu. Huyu Anne ndiyo mama yake Mariamu. Hivyo ndiyo nyanya yake Yesu. Na katika utafiti huo tulipata kwamba mama huyu aliishi katika utasa kwa miaka mingi. Alikuwa ameoleka, mume wake alikuwa anaitwa Joakim, lakini waliishi kwa ndoa kwa miaka mingi bila kupata mtoto. Mtoto huyu ambaye ni Mary ambao walipata, alipatikana kwa miujiza tu. Pia yeye alitangaziwa tu kwa Roho Mtakatifu kwamba atapata mimba. Na Mungu kwa neema yake akamjalia mtoto huyu msichana. Na alipopata mtoto huyu alifanya kama Hana alivyofanya. Ndio sababu nianza kuambia msichanganyikiwe na Hana na Ana. Alifanya alivyofanya Hana. Ana na Joakim walimpeleka mtoto huyu kwenye hekalu ili akaweze kutumika na Mungu. Noanda baadaye yeye ndiye Roho Mtakatifu anamjia ili kuwa mzazi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Ana ni sehemu muhimu sana katika mpango wa wokovu. Mungu alikuwa na mpango huu wa wokovu, na Ana huyu ambao tumemuita ama mbatiza kanisa hili ni sehemu ya muhimu sana katika mpango huu wa wokovu. Alikuwa muombezi. Katika maombezi yake ndipo Mungu alimjia akamhakikishia kwamba kwa imani ataweza kupata mtoto. Hivyo basi Mary ni saint ama patron wa wazazi, patron wa ndoa, grandparents, married couples, na hata wale ambao wanatatizika wasipate watoto, wale ambao wako na shida za kupata watoto. Anne huyu ndiye saint wa watu hao kwa sababu yeye alipitia hayo yote. Na ukimuona picha yake anachorwa akiwekwa kuna mlango. Ukimuona utamuona mlango yuko karibu na yeye, kuonyesha kwamba yeye ni mlango, amefungua mlango wa wokovu. Kwa sababu kupitia kwa mlango huu ambao ni Ana akapatikana Mariamu ambaye alimzaa Yesu. Basi yeye alikuwa ni lango la wokovu. She was a doorway. So her symbol depicts a door representing her role as the doorway to Mary and Christ. A brief history of Saint Anne ambayo tumembatiza kanisa hili. Hivyo wa Kristo wa hapa abahano singireho manyira ndo bali mujikoni abanda amanga mu kanisa yino singireho muri mukanda kono olomu yituliraho good, that is very good muriomuno mubakopera kama hofi olomu yituliraho mwihale olomu yituliraho nyanga ino nende shimona mukulishe ilikanisa lino lira lya Anne mwitulire okuba emiryango ekyabantu banyorera mu obuhonia. Kandi mwitulire okuba abantu bokusaba kwa sababu Ana alikuwa muombezi. Mwitulire okuba abantu bokuifuirirana kwa sababu ukiwa katika hali ya utaza ni mengi ambayo unapokea, unapitia, lakini alikuwa mtu wa kuvumilia. Muwe wa kuvumiliana. Na uvumilivu huo uenezwe kwa wengine, na pia muwe watu wa kuomba, na muwe watu wa funguzi ambao milango yenu iwazi kwa wale ambao wanataka kumjua Kristo. Mulaba bokholendita manya abantu bameranga bare nokupokwitira imbere kirifu shiriyo nokupokhorera nyuma mukongo kuliyo nokupokhutira mumbafu tsihubo tsirindire. Muwe wazi milango ambayo imefunguka. I wanted to give you that brief. But now back to 2 Kings, Naaman's healing. Naaman kubolerwe mbu yali omuseesya. Naaman yali omuseesya welihe eli omuruki wa Syria balaba sukuba Israeli
saidi balaba sukuna baba kupanga kabisa balaba sukuba makana khobulano omukhana mwene wakhusomerwe mbuno mala nabulira namani siri yohu hondi bwakhukhwe yenyola munzi ya namani kachira abasiri abalinde bakupana kwabwe batiranga abantu mateka nibatyo kubayira mu katika utumwa. Sasa huyu msichana ni mmoja wao ambao alitekwa nyara wakati wa vita akapelekwa kufukua katika utumwa katika nyumba ya Naaman. Akakhana akatutu katawakala kharura besu babo, you can imagine the agony. Umwana akhurule ko katokura yatya hena okhulira kwabwe, lakini akhana khano khairwa munzo khokholera omukhasi wa Naaman nene khali munzo omo khanenya saye yana kharumishiranga kuliwo kwenye khurera obulamu mu buhonia mu bulamu bwa Naaman. Khona khabolera omutajiri wakho mukhanaaman nakhambira nayasunjira omukhaya weza oyakholeranga shahu omwami wanje waba nomunabi owule Samaria yakhamuhonia obucherebwe kamiranga khakhana khano khahenganga omwami uno khahenganga Naaman khali munzomo nekhalonda Naaman nali nobuche nemo obucherere lili khuwa li bulwalo bubisana khande shindu shalini sha ribwa kabisa mundalo tienetso muba Yahudi omundi yalwala ngo buchere yatengungwa khandi kata noba nachenda khunja balitsi nyine babo bafwadungwe bukholi bukhona achenda fusalenge no urachisalanga no manyotsi okwakana ndewo buchere kalusheke chiwo sakana wakana ne buchere bwa kwahamba shali shindu eshibisana. Lakini lole mwana una alimunzu mulia ako katika hiyo nyumba, lakini nyumba hiyo kuna mtu ambaye amenawiri jemedari, amenawiri kwa mambo mengi. Jemedari wa jeshi ni mtu mkubwa sana hata katika nchi yetu ya Kenya, si ndio? Kama kuna watu ambao unataka kuwahesabia katika matajiri, yeye ni mmoja wao, si ndio? Huyu ni mtu ambaye maisha yanaenenda vizuri. Lakini kuna jambo ambalo kasichana aka kameona katika nyumba hiyo kwamba ako na ukoma. Alafu kwa unyenyekevu na kwa siri kanaenda kwa huyu mama kanamwambia, laiti bwana wangu angekutana na huyu nabii wa Samaria. Khamubolera, if only my master were with the prophet who is in Samaria. Khakhana khanoha khatyakala ne mama na bulai bwene ne khanda tyakala na bolo washe khanoha mkhana una yambolera ne washe nama ne shamana nakhola ne natya khumuruchi wa Syria no muruchi yamana nakhola ne nambira kachira manyire shida obulwale bwa unale muo obulwale bwo buchere katokulese no bulitsanga kala buchaka tashinga khado khatiti nonyoda bwakachako kwa kanyalisero nonyoda bwakachako ku tere bulungu kha eventually umuntu afwa kho umuruchi wa Syria ndo Naaman yetsango kumreba wakati Naaman anakuja kumuuliza kwamba akubali aende kwa sababu kuna msichana kwa nyumba yake ambaye amemwambia kwamba kuna nabii. And imagine anaambia mfalme huyu wa Syria anataka kwenda kwa ile nje ambayo ni maadui wakuu. Yani babandu bawakupanga no nuwira ukidadalisha ukiwakandamiza, hapo ndipo Mungu anakuelekeza kwenda kupata msaada. Think of it. Bo abandu ba Naamani yakupanga shingo msesi aweliye niyera paka barera kandi muhambe kasichana kadogo kama hawa. Mungu anamrudisha huko kwenda kupata uponyaji kwa watu hao ambao waliwatia uadui, waliwakandamiza, waliwadharau. Mungu anapeleka Naamani huko. Lano akakana khabola, laiti bwana wangu akakana khano khali munzu ndakhabole shingeyo boye kacha khatirwa khairwa samo alitekwa nyara. Kwa hivyo hayuko hapo kwa mapenzi yake. Lakini hata katika nafasi hiyo
kwa sababu huyu msichana alijua ni kuna uwezekano alikuzwa katika mambo ya kumjua Mungu, katika imani. Ndio sababu anajua kwamba kuna nabii ambaye anaweza kumponya. Alafu anamwambia huyu mama. What I was wondering when I was looking at this text, I was asking myself, what do people testify about us in our absence? Watu wanashuhudia juu yetu jinsi gani hata wakati hatupo? Elisha hakukuwa kwa nyumba ya Naaman. Si alikuwa tu msichana huyu. Hata Naaman hangemjua. Watu wanashuhudia juu yetu jinsi gani in our absence. Omanyira kulemetsero si abantu lero nibali nawe nibakubolera malayiko nyaba kutsashera. Nomba chibolera aho mana katabana siasa batsiramo. Khona no bakatanye makho babolera malayi baze lakini yakatonga yenye wobula amakhuwa kakubola khona amatiyo. Akhurema mana akhureme. No buloli shina obwa abantu babolanga kuyiwe kata hobula. Akakhana khano khabolo buloli khumenabi munzu ino ya Naamani. Ne khawoni obulamu abantu banyada okuchomya abantu kuyiwe. Abantu banyakhananga mutsinzu bano. Omanyere tsinzu tsinyakana abantu banyasa Amalia khebola Amalia kanyakhana. Chibulola abantu berana Amalia. Chibulola abantu manakhale ukupana bo mutsinzu lero mukanisa kufonaza nikafana kawaida. Omuntu nacha kubola khole boka ai khandi khama kwa kene kana kusina likhwa lyo mwana ndo kuchaka kubola mne likhwa libi. Lakini abantu banyakhana abalya abanyakhana mutsinzu syabwe banyalo kuchomwa ko kuyiwe mbutiya siakho mama fulani no tsiya khuye alakho shamada waida ketso khukhonya. Abantu banyakhananga nenda makhuwa kaukhane can they be pointed to you because we are Christians? Can people be referred to you for support and help? That is what this little girl did. Khona ndo Naaman atia kwanza babodanga yamara nacha kwa muluki nambira wesiendi zokhwanjira ibarua totona andika ibarua nimbaru mumanye shinga la andika koromuzo muli jili kwano kale lisomo da yahandika andikira muluki washiye lakini ambiranga ekhurumiranga Naamani bomuhoni obuchere kachiro kono kana nendo muluki wa Syria kana nende muluki wa Israeli shiba manyire akomukhana unabola ngata bobalolanga obukhongo bw'obuluki wa serikali. Omukhana unababolanga aliwo mundu aliwo munabi kuna nabii lakini omuluki naye andikirwa yambira ekhurumiranga omuho khona no omuluki anyola ibarua nomuro ayayaya kano kali makuwashi nani uno khoya kenyo khukhaba obusolo esino yeli bokoni obukele narandula tsingubo. You know, you can imagine what was going through his mind. So he tore his clothes, akararua mavazi yake kwa sababu hana uwezo wa kutibu ukoma, na hata hivyo hajui yeyote aliye na uwezo wa kutibu ili hala anaishi katika nchi yake. Naamani Elisha wa Mungu huo yali mu Israeli no muluki wa Israeli shamanyire Naamani ta nichana yeta tulana randa tingubo eshire khokanyolere kwanza shamberi umuyeho nakhala no buchere khandi yetsire wendi nali no buchere shichiro washanje yakholara nishina. Si tunajikuta mara nyingi katika hali hiyo. Tusijue ni wapi pa kuelekeza watu kwa sababu tumezingirwa na mambo kwa wengine ni mamlaka ambayo yanakuja na uongozi kama wale wafalme, inatufunika macho tusijue pa kuelekeza watu kwa mambo ya kiroho. Na hata wakati mwingine tukikuja kwa mambo ya kiroho tunakuja na nia mbaya. We come with an attitude kwa sababu lano khokata ewobolere mbalo omunabi toto wakhayira ibarua lano ohanganga munzia yomuruchi umuruchi yeta atulanga khelicha naulira khelicha nambira let him come wacha akuje aone kwamba kuna nabii katika Israeli. In other words, hata wewe ujue kwamba kuna nabii katika Israeli. Maana umekaa katika ufalme
unafanya mambo haya yote, lakini hautambui Mungu aliye na uwezo. Maana kuna Mungu aliye na uwezo wa kufanya mambo ambayo wewe huwezi kufanya. Kuna Mungu aliye na uwezo wa kufanya yale mengine. Usijisumbue. Kwa nini ulirarua mavazi yako? You should have sought guidance. Ungeuliza kama kuna nabii. In other words, that is what Elisha is telling this king of Israel. Nebulano nama na boro khaitsa. Lano nama ni ngoyo. Omanyaba nabukule bintu by'abantu anashiro khulula ilia alibeba zawadi. Umilusi ngala kusomela bintu bya chinga. Ya chinge bindu hore mara shekeli tianga but no re bindu byene bo halala byosi no convert mapesa kesi no ka Kenya ya chinge bindu worthy 1.2 million. Kachira kumaje alinende ako na uwezo wa kufikia pesa hizo. Sio kama mimi na wewe. Yeye yuko katika ufalme. Yeye jemedari ako na uwezo wa kufikia pesa za aina hiyo kwa urahisi. Hata watu wakikosa matibabu kwa hospitali, lakini yeye ako na uwezo wa kufikia pesa kama hizo. Amebeba hizo kwa sababu akili yake inamwambia nikifika huko huyu nabii nitamhonga tu na hizi na ananiponya. Shoma nyanga la kumadaba isi ndio bakukholanga. Maana ukishira mno tilalo tya khulumoto. Tukienda tu kwa kanisa tukiwapatia hizi, watakuwa wanaimba tu sisi. Watakuwa wanaimba tu. Na sisi pia sisi kanisa tumejiweka hapo, wanakuja tutasema tu kuja na tunaanza kuimba wewe tu. Hivyo ndivyo huyu jemedari Naamani alifikiria, akachukua. Sasa wakati aliitwa, Elisha amesema mwacha akuje. Akaenda na hizo vitu zote. And you know, being in that kind of environment, Yobu nyali ya nguvu na uwezo, alitarajia kwamba anapofika kwa Elisha atakuja kikimbia kukutana na huyu mkuu wa jeshi, jemedari wa jeshi. Ataona Elisha akikimbia jinsi wakaribuni wao tunafanya, mpaka sasa tunawatoa hata Wakristo ambao walikuja mapema kwa ibada, tunawatoa kwa viti kwa sababu ya mtu mwenye ambaye amekuja amechelewa, kwa sababu amekuja na kitu kidogo kwa mfuko atatupatia. That is what he expected when he was going to Elisha. Lakini manyanga ndio Elisha yakoda. Mulieli angole bole. Hata hakutoka nje kumuona. Wacha niwasomee. Mana verse 9. Ho Naamani natsiyayo netsfarasie na makare kena asingira hamulyango enzi Elisha. Na Elisha namurume ari. Tia wisinje Yorodani. Okula musafu. Manumbiri kwa kula kadushira habwene no siya. Elisha did not even come out of his house. Yamurumera to mundu. Omanya ko izanende uhisanende dano shingala kumala mwamanye convoy Kenya mna bakongobeza. Kodano ikonne kolala. Ambia mwenako karibu na wewe usingizi ya shetani ya usingizi ashindwe. Sesha batu hanga divenjira bulano. Sesha batu hanga divenjira bulano ta. Nedwa Naamani alienda hivyo kwa Elisha. Akifikiria kwamba Elisha ezokutaniero Elisha ambira arumumuti ombire acha bati esije mando kwa. Yani it is as simple as that. I don't even have to come to receive you. I don't even have to come to see you. Because it's not about him. Because the word of God here says, Naamani alitarajia kwamba atafika na Elisha akuje ainue mkono juu yake. Elisha kulingana na yeye, hiyo kazi si yake, kazi ya uponyaji ni ya Mungu. Anatumia uwezo ambao Mungu amempa na anamwambia enda ujitumbukize kwenye mto Yordani mara 7. So homu yao unaona what is all this nonsense? Ninaweza kudharauliwa namna hii mpaka hata hawezi kuja kunikutania hata kunipokea. Anatuma tu mtu na kuniambia ati niende. Kwani mimi kibula Syria werule. Sasa tuute mnyare choib chafu namna hii. Hii ni madharau gani? In other words, that's how he reacted. Na huni amoni. Nena ko umuka. Kata sinyanga so dokade bakoda habariyo. Kacha kwa bana sia nebeza kuiruhana anga. Makalele bisho badabe nafu ale so dokandi yesoka anyaka katofu alula arinda bushasi yeriketi tsimbiro kwa bana sia kuriyo. Machi banyala gato kwese ikaniso dialeta.
Nimewaambia hata na tunawafanya ndugu zetu na dada zetu ambao ni wanasiasa wazuri kabisa, sisi tumeweka katika hiyo hali. Nimeta wakuli kata ibada isinjira. Baada isinjire mberiyo. Nenokula kola kuriota nibaze bakuniye mmoni. Nomba chigodola ko baze bakuniye mmoni. Kini shahuwa wabako n'abantu shinga abaholi abanamani okukyakira kuwo munzu akana khalayi khamakana khaenderanga omuruchi khanda bamuboto khane bachende naye khandi boswa muhenderanga olwa khuniye bamutira kala babira papa yakhabere bakubolele okoleko kintu kinde chikhongo shiwa khakholele batya kwa ujasiri kumpa mawaidha. Shida ya viongozi wengi hata mimi nikiwemo leo hii, tumezungukwa na watu ambao hawana hekima na ujasiri wa kusaidia viongozi. Hata wanapoona kiongozi anaelekea kupotea, handi bekhala zabole mbale khatie na kubole baadaye ashifweshi kwa ni lilaita. Lakini maana ya hatio kufanya ndio buchere. Lakini kwa sababu amezungukwa na watu ambao wako na ujasiri na pia wanamjali, wana hekima, viongozi wengi leo hii wanakosa watu kama hao ambao wanawazunguka na wako na ujasiri na hekima ya kuwashauri vilivyo. Khona amane khaka lokhabelano ya khawuli isi abakholibe khobelano bayenga mu Yorodani. Natiyeza ni yetu utamu Yorodani marahanga nobujere bwa khatia khoni amu khatimo ni wole khobulana kaluka bulana ye tutu yemberiwa wa Elisha lano khabole Elisha ndakhasubire nduti mbabula omunyasaye yesi osha nyasaye wa Israeli muyose mshibada mno haulao. Huyu ndiye Mungu wa kweli, ambaye ikiwa watu wa Mungu tutasimama kwa ukweli wa neno la Mungu, watu wengi wataokolewa. Lakini watu wanaangamia kwa sababu sisi ambao Mungu ametupa uwezo tunawapotosha. Tunawaambia mambo ya kuwafurahisha ili hali wanaangamia. Unaona wanaangamia tu, lakini sisi tunawajia katale nosija kupulipiti kuno kuyala injili yokupembelesi abantu. Shonya dokubira abantu bumwikanisa obuheyi n'obubi. For example, nomba mwikanisa muno bweshi bikola kamoja bulimu, lakini kusinja chokuboranga abantu obuheyi n'obwononi obwifi bw'amangodoke ikanisa n'obwononi. Shonya dokutiyo kumukura isadaka yabashere beimira bara na otiyo kuibatawe n'obwononi. Hatuwezi kusema dhambi. Hivyo watu wanaangamia kwa sababu sisi ambao tumepewa uwezo wa kuwaelekeza tumeshindwa. Tunataka kupokea ndio kile tu kanaru layo. Lano ya kama akishakiri imani katika Mungu. Na boda no chama bukula shino. Witumbe bia reviosi no convert ni about 1.2 million. No chama bukula shino. Abako ndio washiaje. Lano kongo ya kesende 1.2. No mudu ndi charota nawe. Umuntu ndi charota we nawe. Ma kwa khatsile khatsiatia. Kata kwa khatsibona huo. Khandi khubona khandi khabitsanga la. Lakini kwa kufanya hivyo tunaangusha na kudadalisha kazi ya Mungu na ushuhuda na imani ambayo tungestahili kuijenga kwenye msingi ambao ni wa kweli. Kwa sababu let me tell you why Elisha yamada na adoba. Jana usoma nusia nyoda Elisha yamada na adoba na mugani ishimbu kula kwa tawe. Kachiwo kuno nakana nende nama nile anabukule shirisha hetsa narure waya narure yabukula shingala bambanyo khola nziera naso umuntu wa Nyasaye nabo lapo eshisho mufusi kwanza shindisi ukoni yeta ukoni ni Nyasaye sho mufusi shembukula khota shino shishibere shishiri jenu ineta
shino shewe nyuko kino chorule no kungasi ya kale shino kati wele wi kungasi yembu ize umbesi ya khonie lakini shendisi yo honi njata shendira kwatawe nimulola ko se ndi maskanga la khumala khoyebwa nomba shimukholela khoyebwa mana khe khandi khula yereta tsino bala khuja ko kusinyaka shoko yereta kwikhale ngibelile ha ko bilano ko baboletsa kwaya ni mana kwaza wala aha nayo bano nabo bane nyu khandi nende baka khuwesya bariyo lano betso khubukula lisali lamba no bakabiri bakalo khasiye ibado khubeshikurisha siya lakini khali nobo la tawe muyihotsele siya khubeka khubukula bititi abantu baranga go khukanya ne beikwa bana be basaba tawe boda beikwa nabama nanga babole atawe na kabole khandi kati enyo abakristo khali mu Roma delegation tyobire bishop we lero singa sono ayesi wana siasa obyangu shino nabana befwe nabakristo befwe lakini manye kushamba kholeranga bezo kusia nobuchere kwa sababu hatuwasaidii kuona beyond that kacha niwenyo kwesya bishop eshano abantu banyasaye nolinda masika yakhale mbanga khota ngasi nga bishop ibashe yonjiye kata mnefu ababula nokhole oryo tieri khandi kata wakhambesia khandi mbola ta wakhambesia dano chine shanje wakhamba chine shanje nasidano wakhambesia mkhulunde likana nembola ta abantu bafirirwe banendo orwana rutonyera hango hano orwana oronyaro tye musukuli na siese khenjagiye khuo sho wakhambesia khujiro seserwe erwesi khandi osinyeka dano umbere nje khandi ungondronye shigadero mishira. That is how we mislead our leaders. God has given us very good leaders, I can tell you, in this country. But if we abantu babemeranga ni sisi tunawapotosha hata tukiwemo sisi wana imani. Sisi wana viongozi wa dini. Sisi ambao Mungu ametupa uwezo wa kuwaelekeza. We get compromised and we mislead them. This country will be a better place to live today. The best place to be. Lakini kwa sababu sisi tumeacha Elisha yabola na khano manye no siro somesha bishene abantu nyobana bakududu bana basobanga no nyoda khali kala nakanenge na khando mo bakole bebe mundu ari boge hasi khana rlo khanda londa chira ko tsimbiro okubona wakala nakanesiye besia. So watu wa Mungu, what lessons are we picking from this text as I finish? Ndakhababolanga shingalwa amahuwa ako kafwana shingolwa bulano uno yola khuse eshiyo khuhonibwa lakini shingolwa kafwana kwa sababu Mungu alikuwa anamuelekeza nama nakapata mwito wa imani na kaweza kukiri kwamba sijaona Mungu kama huyu, hakuna mwingine kama, kwa sababu ameelekezwa vilivyo na ujasiri na unyenyekevu pia. He confessed there is no God, other God than that whom he had encountered through his healing. So lesson number 1, humility and obedience. Unyenyekevu na utiifu. Kwa kunyenyekea na kutii baada ya kushauriwa nama nalipata kuponywa. Kwa hivyo sisi tunaponyenyekea na kutii, basi tunaruhusu Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Number 2, ni vizuri kutii maelekezo. It is good to follow or obey instructions. You remember Naaman questioned the instructions to dip in the dirty river. Alikuwa na sita kwamba hawezi kwenda kujitumbukiza kwenye mto huu ambao ni mchafu. Alikuwa karibu anapuuza maelekezo, lakini kwa kutii aliweza kupata uponyaji. Obey instructions. God's power works in simple ways. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha na zinatenda kazi kwa njia ya udogo kwa udogo, in simple ways.
oyelo no para ngama nyasaye zo khwitsira nenda mahuwa mahongo na khana ja kiletsa khahana khali munzu mo khalia khana na nyasaye rere mo okukalu khasi obulamu bubwo. God's power works in simple ways. Elindi, God's ways are not our ways. Njia za nyasaye hine siye futawe. Njia za Mungu sio njia zetu. Kwa sababu mara nyingi we expect things to happen in a certain way. Huwa tunatarajia mambo kutendeka kwa njia fulani. Lakini mambo ya Mungu nayo ni Mungu anatenda kama Mungu. In other words, God is not limited. Njia zake ni zake. We cannot limit God. Hatuwezi kumuzuia Mwenyezi Mungu kufanya njia zake. Like sasa hivi ngorwa nyomu mlondelanga current news. Ambayo ikikabirika werekano, when I thought about the debate around the appointment of the Archbishop of Canterbury and the debate that has been there, the energy that has been put in that debate, I was asking myself, is this same energy was applied to the spread of the good news about Christ the last 2 weeks? The energy that has gone in. And the question I keep asking myself in that particular one, did we pray for that process? The church prayed. If the church prayed, Archbishop wa Canterbury, so did God reject our prayers for those who are struggling? Obviously no. God has therefore done his will. Ours is to accept in humility because his ways are not our ways. He does not work according to our expectations. Mungu anafanya mambo apendavyo. Kwa hivyo usikasirikie mwenzako da sinshiro washo mukachira fuadaga hakuba kadai na washo fuadaga kadaita. Mungu anafanya mambo apendavyo. Onatiri washo imbali hamba bana wewe banyonda nga batsira bakasa na wao bashinda tawe. Mungu anafanya mambo apendavyo. Hatuwezi kumzuia Mungu. We can't limit God. Mungu anafanya apendavyo. Nyangana na yenyaka ndo kukaluka sana obulamu bubwo atabadili because he's not limited. So when we pray, tunapoomba, tuombe kama mawazo yetu imefunguka kwamba Mungu atatutendea kulingana na mapenzi yake. Asipofanya jinsi tulivyotarajia, bado ni Mungu. Carefully listen to people regardless of their status. Sikiza watu kwa umakini hata pasipo na kuangalia hali zao. Abantu bandi balo yamanya kosi. Katashanya duhurira kwanza alindanga pande nunu mubole. Lakini omukambi mukambi katanyeza ukanga yake sakandi. Lakini alinda pande niyo unuizo kumira. Ndikolo mukambi yakamboleza lya pande yezo kumbola shiyenyo kuhurira ta. Takyo ndo kana yamalo kwira mu class fulani. Carefully listen to people regardless of their status, hata kama ni aina gani. Kuna labda Mungu anamtumia kwa njia ambayo wewe huelewi kuweza kubadilisha maisha yako. Ni neno moja tu anazungumza na unamdharau. Labda Mungu anamtumia tu yeye kubadilisha maisha yako. Listen to them regardless of their status. Do not let pride in your way stand in your way. Usiruhusu kiburi kikuzuie baraka za Mungu. Kama Naaman hangetii wale wafanyakazi wake, kiburi ingemzuia kupata baraka ya uponyaji. Hivyo basi kuna watu ambao tuko na kiburi kingi. Usiruhusu kiburi kikuzuie kupata baraka. Hata uwe na uwezo na nguvu aje, tunafika mahali ambapo Mungu anaweka kitu maishani mwetu kinachotunyenyekeza. Wamanyako onyanza makuwa malai mbulamu. Inzuri nayo abana kandi basomere huo kandi balineti kasi kandi kibalwalanga munota mane obulamu ni shwari sawa. Lakini katika hayo kuna kitu Mungu ameweka katika maisha yako ya kukunyenyekeza. Unapofika kwa hicho kitu unanyenyekea. Labda ni magonjwa. Unapofika unaona kwamba haya yote ni mazuri, lakini there is this one thing. Like Naaman alikuwa na yote ilikuwa sawa. Lakini kuna nene shindushi ambayo ni ukoma. Kuna kitu, hebu tafakari maishani mwako. Kuna kitu ambayo maishani mwako Mungu ameweka. Hiyo kitu ya kukunyenyekeza wewe. Ahundi na abana basomero buleni babuleti kasi.
Ili umrudie Mungu, mwambie mimi sina uwezo, chukua watoto hawa mwenyewe waelekeze, ufungue milango yao. Labda wengine Mungu amekubariki na hawa watoto, hata wangeweza kujenga kanisa hili wenyewe wachache kwa siku moja na kufanya mambo mengi, lakini umewashikilia kana kwamba ni wao. It is a gift from God. Na nikimaliza, God puts us in places for a reason. Mungu anatuweka mahali kwa sababu kwa kusudi. Hebu fikiria ni kwa nini Mungu amekuweka mahali ulipo. Anza na wale ambao wako kwa ndoa. Mbona Mungu ameweka katika hiyo ndoa? Mbona sio mwanamke mwingine ndio bibi wa huyo mume? Mbona sio mwanamume mwingine ndio bwana wa huyo mke wako? Mbona sio mwingine ni huyo jirani yako tu Mungu ameweka hapo? Mbona sio wengine ni wewe tu mwalimu, ndio wewe tu unafanya kazi katika hiyo familia? Mbona Mungu ametuweka hapa kambi? Mbona Mungu amekuweka katika hiyo nafasi kwa mkambi? Mbona Mungu amekuweka katika hiyo ofisi? Mbona Mungu amekupa nafasi hiyo? Mungu anakuweka mahali na kusudi. Aliweka hata kasichana kwa nyumba ya Naamani na kusudi. Fungua macho yako uone nafasi ambayo Mungu amekupa na ukaweze kuitumia nafasi hiyo kubadilisha maisha ya wengine. Badala ya kuwakata, unajua watu Mungu anaweza kupa nafasi na badala ya kuitumia kuwabariki wengine, unawalaani wengine. Kazi yako ni kukatakata. Unajua ile ya kukata mizizi chini olumanofura. Mwamanya hawa ndipo walikuwa bado bafura. Lakini Mungu amekupa nafasi hiyo tu kwa neema. Unatumiaje nafasi hiyo? God has put you there for a reason. Kata muitala mlia. Wewe mtoto, mbona watoto wenzako hawajaenda shule na wewe uko shuleni? Mbona wengine hawana wazazi na wewe uko na wazazi? Mbona hata wengine wako na wazazi na wewe hauna mzazi? Kuna kitu Mungu anafanya maishani mwako. Mungu anataka kukutumia kuleta mabadiliko ya maana katika sehemu hiyo ambayo Mungu amekupa. And those whom God has blessed to be in spaces in the leadership of this country, God does not put you there without a reason. He puts us in those spaces to transform people's lives like this girl did. Hivyo kishafanya hivyo, jifunze kushukuru Mungu. Naamani alirudi kushukuru. Hata ingawa Elisha alikataa, lakini alirudi kushukuru. Kuna watu hawana shukrani. Katoba holerorie. Katoba saorie. Watu hawana, kuna watu tu ambao hawana shukrani. Akabata makosa. Akabata yetu yako. Akabata kitu kidogo tu. Yaani hata hawezi kuona jambo lolote zuri. Na hata sisi wa Kristo kwa ujumla, mimi nikiwemo, tunafaa tushukuru. Hata kama hatuna sababu yoyote ya kushukuru, tushukuru kwa sababu Mungu ametupa uhai. Mungu ametupa nafasi ya kumjua na wale wengine hawajamjua. Mbona wewe unamjua Mungu na wengine sio ati ni lazima? It is God's grace. So that we use that opportunity to cause spiritual transformation in the lives of others. May the Lord help us to use the opportunities, the spaces that He has given us to cause spiritual transformation, to cause physical transformation, to cause economic transformation, to cause social transformation in the lives of the people that He has given us. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.